mfano unaweza ukaona jinsi ambavyo eneo la hifadhi wametoa sheria mbalimbali unapokuwa ndani ya hifadhi. Jinsi ambavyo inatakiwa kuzingatia sheria. Iliwahi kutokea siku moja katika eneo la Serengeti. Dereva mmoja alikuwa na wageni. Simba alitokea huko, alikuwa ameshawaambia kwamba msipige kelele kwa sababu ni miongoni mwa sheria ambazo ziko katika eneo la hifadhi. So walikuwa hawaja msikiliza au kutii ile sheria. Ilitokea kwa jambo ambalo alikuwa ni la kawaida, si kawaida kwa simba kutokeza siku hiyo, alirukia kwenye kioo, kwenye dirisha kutokana na kelele walioipiga. Alivyopiga tu, kwa bahati nzuri dirisha lilikuwa limefungwa. Lakini si mara nyingi kuona simba akija akirukia hivyo, ndio maana kwamba tunatakiwa kuwa tunatii sheria za ndani ya hifadhi. Jambo lingine pia, kuna matukio ambayo yanatokea ya tofauti katika eneo la hifadhi. Ilitokea tu simba wako katika sehemu ya ndio wameanza siku ya kuingia katika kujamiana. Ikatokea kwamba simba yule dume tulivyokuwa tukiendesha magari karibu sana, alikuwa amekasirika. Kwa hiyo alikuwa akiangalia magari kwa namna ambayo anataka kama vile kurukia. Ingawa kutokana na wanasayansi wanavyoelezea kuhusu simba, kwa sababu anaona nyeupe na nyeusi tu, haoni rangi. Kwa hiyo huwa akiona gari, hata tungekuwa tumesimama tukiwatazama, wanaona kama ni kitu kimoja tu. Lakini wataona zaidi ya kitu kimoja pale ambapo utashuka kwenye gari na kutembea. Na kama tunavyojua, simba ana uwezo wa kuona mara saba zaidi ya mwanadamu. Na kwa hiyo tunatakiwa tuzitii hizi sheria, kwa sababu ni madhara mengi yanaweza yakatokea kutokana na kutokufuata taratibu, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi mazingira kwa ujumla ya eneo la hifadhi, na pamoja na kuwapa wanyama wa pori nafasi ya wao kuishi, kwa sababu huko ndio sehemu ya mazalia yao. Na bila kusahau kwamba simba ana uwezo wa hata angekuwa anawinda, akipiga hicho kiganja chake cha mbele kina uzito wa kilo kama 70 hivi, ile pressure nayo isukuma ya kupiga ya kumwangusha mnyama. Na sio anapiga tu, akipiga anazamisha zile kucha ndani alafu ndio anaparua. Unaona? Kwa hiyo kuna matukio ambayo wakati mwingine natakiwa tuangalie kwa namna ya kufuata taratibu za hifadhi. Ukiangalia chini ya tumbo na kwenye miguu utaona kuna doti doti kama za chui. Hizo zenye rangi ya kahawia. Hizo ni rangi ambazo zinatokea kwa majike na watoto. Lakini madume mara nyingi wanakuwa wameshika rangi moja tu ambayo inaonekana, hasa dume lilo kisha kwa zima lilo komaya. Lakini haya madume yanayokuwa utakuta bado yana doti doti kama chui. Simba jike ana uwezo wa kuishi miaka mpaka 20 na dume lina uwezo wa kuishi miaka mpaka 12. Utaniuliza ni kwa nini wanatofautiana miaka mingi hivyo katika maisha yao ya kuishi hapa duniani. Sababu kubwa, ukiangalia dume kazi yake kubwa ni kulinda familia isije ikavamiwa na madume ambao wameshakuwa katika makundi yao, sasa wanataka watafute familia mpya. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna vijana ambao wamekuwa madume ambao walishafukuzwa kwenye kundi, ambao wanatakiwa waanzishe kizazi chao kipya. Na endapo atakuja akakuta dume ambalo halijakaa vizuri, halina nguvu za kutosha katika familia, atapigana na yule dume, akimshinda nguvu anamfukuza. Ndio hao wanaotokaga mara nyingi unakuta wanaanza kutafuta kuwinda, mpaka kwenda hata kama ni karibu na vijiji vya watu, wanaenda kuwinda si mbuzi, si ng'ombe. Kwa hiyo wanaenda kutafuta wanyama ambao ni rahisi kuwinda, kwa sababu tayari unakuta kwamba alishatoka kwenye familia yake. Na akifanikiwa akichukua lile kundi, yule dume mdogo kwa vile ana nguvu, kama kuna jike ambaye alishazalishwa na lile dume ambalo ni limefukuzwa kwenye kundi, alafu kuna watoto ambao tayari walishazaliwa, yule dume dogo lazima liue wale watoto wote kwa ajili ya kuanza kizazi kipya. Na kama mama atajitahidi kukinga watoto wake wasiuliwe, hata mama anaweza akajeruhiwa sana. Akishaua watoto wote, ndio wanaanza kizazi kipya katika ile familia.
Kwa mfano ukiangalia masimba jike walioko hapa, unaweza ukaona jinsi ambavyo kutokana na mlipuko wa zaidi ya miaka milioni mbili na nusu iliyopita ya volcano mahali hapa chini, baada ya volcano kulipuka iliganda chini ya ardhi. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona hakuna mti ambao umeota katika eneo hilo, kwa sababu volcano ilivoganda ilikuwa ngumu, kwa hiyo mti hauwezi kupenya katika mwamba ule wa volcano. Kwa hiyo baada ya hapo utaona eneo lote liko wazi. Inawawia vigumu sana wanyama wala nyama kama hawa simba unaowaona hapa kufuata wanyama hawa wala majani ambao ndio kitoweo chao kuwawinda, kwa sababu hakuna kitu kinachozuia kwenda kuwafuata kirahisi. Kwa hiyo utaona kuanzia hapo, ukiangalia kwa mfano wale nyumbu kule, ukiangalia wale gazelle kule, wanajitahidi kuangalia namna gani waende mpaka wawakute, kwa sababu wanakuwa wanaonekana tokea mbali. Kwa mfano ukiangalia hapo kutoka hapa mpaka pale ni karibu mita 70, lakini tayari yule nyumbu ameshamwona simba hapa, kwa hiyo tayari ameshajihami. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo pia wanatumia akili sana kwenda kufuata wanyama kutokana na jinsi kulivyo eneo hili lilivyo wazi. Utaona hamna kitu, hata hamna vichaka vya kuweza kwenda kuwafuata wajikinge navyo ili wasionekane. Kutokana na eneo hili la Ngorongoro, asilimia kubwa ya wanyama hawaani, kwa sababu wanyama wala nyama wanapata chakula cha kutosha. Kutokana na rekodi walioitoa Ngorongoro, kuna idadi ya wanyama ambao wanafikia karibu 1040 hapa katika eneo hili la eneo la Kreta. Na kwa nini wanyama hawa wanakuwa wako hapa mara nyingi? Hawataki, hawaoni sababu ya wao kutoka nje ya hapa Ngorongoro Kreta. Hawatoki kwa sababu kama simba unavyowaona hapa, wana chakula cha kuwatosha, kwa sababu wanyama wala majani wako hapa kama punda, milia, kama nyumbu. Na nyumbu hawaoni sababu ya kuhama sana katika eneo hili, kwa sababu wanapata chakula cha kuwatosha. Unajua baada ya volcano kulipuka, ardhi ilikuwa na rutuba sana. Kwa hiyo uoto unaoota hapa una madini ya kuwatosheleza kuwatia nguvu kama hawa wanyama wanaokula majani. Katika kuzaliana wanapata nguvu. Kwa hiyo wanaona chakula ambacho wanakipata hapa kina nguvu kuliko ambacho wangeenda kutafuta hata nje ya Kreta. Ndio maana unakuta wote wanakaa hapa. Alafu katika eneo hili ndiko sehemu ambako unaweza ukaona simba ambaye ana umbo kubwa zaidi, yani nikiwa na maana kwamba simba ambaye ni mkubwa. Na hata kwa upande wa tembo, ingawa tujafika tukawaangalia, ni sehemu ambayo unaweza ukaona ndio sehemu waliotoa rekodi ya kuwa na tembo mwenye pembe kubwa zaidi kuliko eneo lingine hapa Tanzania, kwa sababu eneo hili wanaloka ndio kama hivyo unavyokuambia kwamba kuna madini yanayotokana na uoto huu hapa katika kula chakula hapa mahali hapa. Na hatujapata maelekezo ya wanasayansi ambao ni hawa wa Frankfurt wanaofanya uchunguzi wa simba, fisi na duma, kwamba kuna magonjwa ambayo yanawakumba hawa simba. Hawajatua sana wakiwa na matatizo, ni yale matatizo ambayo sio serious, sio hayawa affect kiasi hicho cha kutolewa rekodi kwamba yanawadhuru. Matatizo ambayo unakuta ni kwamba wanayo ni pale unaposikia watu wakisema simba kizidiwa anakula majani, lakini unakuta katika hali yake ya tumboni sio nzuri, labda kuna matatizo amepata kutokana na vyakula alivyokula au minyoo, anakula yale majani ambayo yako rafu, yakiingia kule ndani yanamsaidia kwenye kumtibu tumbo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanaharisha, kwa akila yale majani yanamsaidia kumtibu ile tumbo, wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo hakuna ugonjwa ambao tayari wameshaweka na wanasayansi kutuonyesha kwamba unawadhuru simba kwa namna hiyo. Asante kwako kama mtumishi wa swahiba wako, nikiwa niko mbele yako kukueleza kitu ambacho ni cha kwako kama Mtanzania. Made in Tanzania, msimu unaendelea ndani ya kambi popote, ndani ya safari ya siku 14 na Lakeland Africa kwa hisani ya Airtel.